kutoka katika ukurasa wa Instagram wa mwanasiasa machachari Hussein Bashe. Hussein Bashe leo katika ukurasa wake ameka posti moja ndefu kidogo, akimnukuu kwanza mtu mmoja anaitwa Chief Waya katika ukurasa wa Instagram. Chief Waya katika ukurasa wake wa Instagram yeye ameandika akinukuliwa na Hussein Bashe. Chief Waya anasema, haya ni maneno ya Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini CCM hapo 2015. Ananukuu, sina tatizo na Magufuli, ila kwa nafasi ya uraisi haimtoshi na itakuwa dhambi kubwa kumlinganisha Magufuli na Lowassa. Wote mimi nawajua, na kiukweli sijaona atakayeongoza nchi hii kama si Lowassa. Tulipokosea sisi ni kwenye uteuzi. Anamaliza kunukuu Chief Waya katika ukurasa huu wa Instagram, ambapo mheshimiwa Hussein Bashe alescreenshot yale maneno, kile kipande cha maneno kama nilivyokusomea hapo juu. Basi baadaye Hussein Bashe akacomment chini yake, akaweka caption moja ndefu kidogo chini yake. Akasema, salamu ndugu zangu. Kuna watu kwa muda mrefu wamekuwa wakitunga maneno ya uongo na kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii kwa nia ovu, wakishirikiana na baadhi ya maafisa na viongozi wa CCM. Jambo hili limepostiwa katika Instagram account ya Chief Waya, ambao wana website pia. Mtakumbuka wiki iliyopita pia kuna ujinga uliandikwa Jamii Forums na afisa wa CCM makao makuu. Leo tena wameweka hilo andiko hapo juu katika account yao. Naomba nieleweke, kama nina maoni yoyote nitasema mwenyewe. Sitatumia mtu anisemee, na huwa sifichi ninachoamini, lakini sipendi kuzushiwa. Na hivi karibuni nitaongea na wanahabari ili Watanzania wafahamu mambo ya kipumbavu yanayoendelea na kufanywa na wahuni wachache ndani ya chama chetu na baadhi ya maafisa kwa nia ya kutaka kunijengea uadui na kuharibu jina langu. Naomba wana Instagram mpuuze huu ujinga ulioandikwa na Chief Waya, na muendelezo ule ule ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Nataka niseme haya hayavumiliki. Anamaza kusema hivyo, anamaza kuandika hivyo Hussein Bashe. Basi ili kupata posti kubwa na kali zinazo trend katika mitandao ya kijamii kutoka watu maarufu na wanasiasa wakubwa, basi usiache kusubscribe kwenye channel hii. Asante sana.